Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na video yetu ya leo itakuwa jinsi ya kuandaa chai ya nazi. Kama huja subscribe kwenye channel yangu na wewe ni mpya, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na kama nilivyosema tutaenda kuandaa chai ya nazi, basi tutahitaji nazi ama tui. Unaweza kutumia nazi fresh, unaweza kutumia nazi ya kopo, unaweza kutumia nazi ya pakti ama nazi yoyote ambayo utakuwa nayo ama utapenda. Nimetumia nazi kavu, niliona inafanana vizuri ama inafanana sana na nazi fresh. Ni nazi kavu ambazo zinauzwa madukani, roweke na maji ya moto, yakipoa saga na blender, uchuje upate tui lako. Kama utakuwa unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, basi utaweza kukumbuka, au kama hukuona, niliposti swali siku 2 zilizopita kuwauliza watu kama wameshawahi kunywa chai ya nazi. Niliposti lile swali kwa matani na wengi wenu ama wengi wao walitaka kujua chai ya nazi inapikwa vipi. Wengine walifanya masahara kama mimi ambavyo nilifanya masahara kwa kujua hakuna chai ya nazi. Lakini wengine walikuja walinitumia message wakaniambia ipo chai ya nazi. Na kwa vile wengi mliniuliza ama mlitaka kujua inapikwa vipi, nikaamua itafuta ama kuifuatilia inatengenezwa vipi, inaandaliwa vipi, ili nipate kuandalia video nyinyi pamoja na mimi pia, kwa sababu hii ndio inaenda kuwa mara yangu ya kwanza kunywa ama kujaribu chai ya nazi. Na kama nilivyosema, hapa tuko na tui la nazi tayari, na vile vile tutahitaji jani la chai. Unaweza kutumia jani la chai hili ama yale majani ya chai ya kawaida ambayo hayamo kwenye pakti. Sukari kijiko 1.5 ama inategemea na unavyopenda. Hapa niko na mdalasini, iliki na oregano. Nilitaka zaatari nikakosa, kwa hiyo nikaweka oregano. Unaweza kutumia zaatari ama spices zozote za chai ambazo unapenda. Na hapa niko na maji ya kawaida. Na kama zilivyo chai nyingine, basi chai ya nazi pia haina kazi kutengeneza na haichukui muda mrefu. Nimepima tui langu nikapata kikombe 1.5, nikapima na maji kikombe 1.5. Unaweza kupima maji pia kikombe 1.5 sawa na tui, lakini kwa vile mimi ilikuwa inaenda kuwa mara yangu ya kwanza kujaribu hii chai, kwa hiyo kidogo nilikuwa na wasiwasi wa tui kuzidi na kutoa harufu zaidi, nikaona niongeze maji. Na changanya pamoja na ingredient zote ambazo ama spices zote ambazo umetaka kuziweka. Wacha chai yako ichemke kwa muda dakika 2 mpaka 3 ama mpaka dakika 5 kama chai yako itakuwa ni nyingi. Na nimekoroga pembeni kuhakikisha tui lote linachanganyika vizuri na kuchemka kwa pamoja. Na baada ya hapo, zima moto, weka chai yako pembeni. Ni nzuri sana na inanukia vizuri sana. Nimeipenda pamoja na family yangu pia wamependa. Vile vile ni chai ambayo ina faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu, ikiwemo kukupa energy na kusaidia kuboost immune system yako. Na chai yetu imemaliza kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa ama umejifunza kitu kwenye hii video. Please niambia kwenye comment kama ushawahi kunywa chai ya nazi ama hii itaenda kuwa mara yako ya kwanza. Asanteni sana kwa kuangalia. Please usiwache kulike hii video, kucomment na kushare na marafiki zako. Pia kusubscribe kwenye channel yangu kwa video zaidi.